Assalamu alaikum, kama kawaida bin Hatima telefoni hapa na kujuza kitu unachokijua na usichokijua. Leo niko na Sony Ericsson, nimeletwa na mteja wangu, ina password. Ameleta ni flash. Amesahau password, lakini simu nikisema ni flash, file yake ni bei sana. Sasa kama wewe unaangalia hii video, kama una simu ya Sony Ericsson ina password, usikimbilie kwa fundi kwenda kuiflash. Tumia hizi key, inaweza ikakusaidia. Hii simu inaenda kudai pasi kwa kutumia kodi za Sony Ericsson. Kama una Sony Ericsson yoyote, iwe XPERIA, ina password, basi hizi key zitakusaidia na inatoka. Zingatia hizi key nazotumia. Moja kwa moja utatoa lock simu. Kama hapa nitatoa lock, utaingia zako images. Baada kuna images na kuna forget pattern. Kwa maana mimi sitaingia forget pattern, nitaingia kwenye images. Zingatia hizi code. Hizi code ndizo kudai pasi Sony Ericsson ya aina yoyote. Utabonyeza nyota, utabonyeza hash, utabonyeza nyota, utabonyeza hash, utabonyeza 73, utabonyeza 78, utabonyeza 43, utabonyeza 42, utabonyeza 43. Zingatia hizo kodi: nyota hash 73 78 42 43. Utabonyeza hash, utabonyeza nyota, utabonyeza hash, utabonyeza nyota. Hii simu automatically inajirestart. Kama unavyoona hapo imeingia custom setting, utabonyeza hapo, uta confirm. Hii simu lazima istart. Kama unavyoona hapo imeingia custom setting, utabonyeza hapo, uta confirm. Hii simu lazima itajiwasha na kujizima. Hapo inajizima hiyo simu, baadaye itajiwasha. Twende sambamba. Hapo simu inaenda kuwaka kama unavyoiona. Tuna subra kidogo tuimalizie. Simu yetu ishaanza kuwaka. Kwa maana hapa kuna setting kidogo zinatakiwa. Kwanza tanipeleka katika lugha. Lugha hii English United Kingdom. Hapa nitadani. Baada ya hapo nita next. Nitatumia mobile network. Baada hapo nita next tena. Hapo nitatumia not now. Nita next. Nita next tena. Nita next. Hapo nitatumia no thank you. Nita next. Nita next tena. Nita next. Finish. Simu yetu imemaliza. Kama umekumbwa na tatizo hili, kwa msaada zaidi nitafute kupitia 0712 5380 91, na kwa upande wa WhatsApp 0778 30 31 70. Simu yetu tayari tumemaliza kudai pasi kwa kutumia kodi za Sony Ericsson. Hapa mteja akija naweza nikamchaji shilingi 5000 tu, maana dai pass. Asanteni, usiache kufuatilia video zangu nyingine. Kila baada ya wiki tunaachia video ya kudai pass. Shukran.